Bwana, katika moja ya story kubwa sana hivi sasa ambayo inachukua sana headline mbalimbali mbali kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na star wa muziki hapa nchini Tanzania ambaye ni Harmonize. Bwana, Harmonize amefanya kufuru ya aina yake pale mkoani Njombe katika viwanja vya Sabasaba ambapo ameweza kufanya show ya aina yake katika tamasha la kitaifa la utamaduni ambapo tamasha hili limefanyika kitaifa pale mkoani Njombe ikiwa leo tarehe 27 mwaka 2023 ikiwa ndio hitimisho lake. Lakini sasa kauli mbiu ya mwaka huu katika tamasha hilo inasema utamaduni ni msingi wa maadili, tuulinde na kuuendeleza. Sasa katika tamasha hilo ambalo limefanyika pale katika viwanja vya Sabasaba mkoani Njombe, Harmonize aliweza kufika pale na kusalimiana na baadhi ya viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo Dr. Pindi Chana ambaye ni waziri mwenye dhamana ya tasnia ya sanaa na utamaduni. Lakini vile vile alikuwepo katibu mkuu wa wizara hii, lakini pia walikuwepo na viongozi mbalimbali, mabalozi na makatibu mbalimbali katika tamasha hili. Miongoni mwa vitu vya kuvutia katika tamasha hili ni baadhi ya maigizo mbalimbali ya asili ambayo yanaelezea utamaduni wa makabila mbalimbali, lakini vile vile hata aina ya mavazi ambayo watu wamekuwa watu wameyavaa katika tamasha hilo. Lakini kwenye show ya Harmonize ilikuwa na watu nyomi sana, huku watu wakiwa wanatamani zaidi kumuona kwa macho huyu star ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana kupitia ngoma yake ya single Again ambayo hivi sasa ameachia remix akiwa amemshirikisha msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anaitwa Ruga, ambayo mpaka sasa video hiyo na audio zinazidi kukimbiza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube, Spotify, Boomplay na Audiomack. Lakini sasa watu wamekuwa wakifurahia sana kwa kile ambacho Harmonize akiwa anapanda jukwaani. Lakini kwenye baadhi ya picha ambazo unazitazama hapa, hili ni nyomi la mashabiki wakiwa wanaruka kwa kweli na vibe kubwa sana na wakimshangilia star huyu ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana katika kuperform kwenye tamasha hili pale katika viwanja vya Sabasaba mkoani Njombe. Sasa kingine ambacho watu wamependa zaidi ni kutokana na ile style yake ambayo anaicheza ya Teacher Konde. Watu walikuwa wakimwangalia wakidua kwa kweli kumuona star huyu wa muziki hapa nchini Tanzania, Harmonize, akiwa ana perform live kabisa kutoka viwanja vya Sabasaba pale mkoani Njombe katika tamasha la kitaifa la utamaduni lililofanyika pale pale mkoani Njombe kitaifa. Sasa hii ni ZTV, lakini cha muhimu kabisa ni kuweza kuwa karibu na sisi ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.